Yes, wale gani mtazamaji wa Lumen Online TV lakini pia mfuatiliaji wa mitandao yetu mbalimbali ya kijamii at Lumen TV kwa panda Facebook pamoja na Instagram. Bwana, matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya kabisa pote pale ambako unatufuatilia. Bwana, nikwambie kwamba kama bado ja subscribe channel yetu ya Lumen Online TV, bwana fanya ku subscribe hivi sasa. Nenda hapo chini bwana, bonyeza hiyo subscribe, lakini pia unakutana na kikengele fulani hivi, bonyeza hiyo alama ya kengele then ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo na kuwekea hapa. Bwana langu jina naitwa Norbert Hongoli. Karibu sana hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali pia za kimichezo. Instagram pamoja na Facebook bila kusahau Twitter, napatikana at Norbert Hongoli. Pia unaweza kunifollow huko kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, tunafahamu kubwa zaidi leo hii bwana nakuletea story kuhusiana na wananchi Young Africans, kuhusiana na performance yao lakini pia nafasi ya Yanga katika michuano ya kimataifa. Je, kuna nafasi yao kuweza kufuzu katika tua ya robo finali? Mahesabu yako vipi? Bwana, twende tupige story hapa mimi na wewe sako kwa bako hadi pale ambapo tutakuwa tumetamatisha. Lakini pia muhimu sana kuweza kuniachia ujumbe wako hapo chini. Nenda andika ujumbe wako hapo na mimi nitakwenda kupitia kitu gani tukiongeze, gani pia tukipunguze, ama kipi ambacho kinakuvutia zaidi katika ukurasa wetu hapa wa Lumen Online TV. Bwana, tunafahamu weekend iliyopita wananchi Young Africans walicheza mechi dhidi ya Mali pale ugenini, ambapo walicheza dhidi ya kosi cha Real Bamako ya pale nchini Mali, ambapo baada ya 90 zikamilika Young Africans wakaweza kutoka sare ya kufungana goli moja kwa moja tena katika uwanja wa ugenini kwenye mchezo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika. Liko ni Fiston Mayele kwa upande wa wananchi Young Africans, ambaye design fulani kama walimisi kutetema kwa muda mrefu wananchi Young Africans, lakini Mayele katika mchezo huo yeye aliweza kufunga bao ambalo lilidumu hadi dakika za jioni hivi, ambapo Bamako akaweza kusawazisha bao na kufanya mchezo huo kwenda moja moja na kuifanya Yanga sasa kufikisha alama 4 kwenye msimamo wa kundi D, ambapo wamecheza mchezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja dhidi ya TP Mazembe, wametoka sare dhidi ya Real Bamako, lakini pia walifungwa goli 2-0 dhidi ya US Monastir pale nchini Tunisia. Sasa nchini Morocco. Sasa baada ya Yanga kutoka kupata alama hizo 4 mpaka sasa hivi, watu wanauliza bwana, je, kwa alama hizi ambazo Yanga wako nazo kuna matumaini yoyote ya kikosicho kuweza kusonga katika tombo inayofuata? Kwanza kabisa tumeona Yanga imekuwa inabadilika, japokuwa katika mchezo huu walicheza dhidi ya Real Bamako ni kama mwalimu aliingia na script ile ile ambayo ilimuua TP Mazembe. Nazungumzia mwalimu Nasruddin Mohamed Nabi, kwa sababu kikosi ambacho alitumia katika mchezo dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa ndicho kikosi ambacho amekitumia kucheza mchezo ugenini dhidi ya Real Bamako ya pale nchini Mali. Of course, mwalimu amekuwa na machaguo mengi sana katika kikosi chake, na sasa hivi kitu ambacho kinampa upana zaidi urejeo wa Bakari Mwamnyeto, ambaye amekuwa bora katika mechi ambazo anacheza, mechi ya pili mfululizo, ya tatu kwa ujumla naweza kusema hivyo, ukiweka na ile ya KMC ya kwenye ligi, ameonekana kuwa na kiwango bora sana, na mwalimu amejaribu kutumia structure ile ile ya msimu uliopita, ambapo walikuwa moja ya timu ambayo ilikuwa ni solid sana katika eneo la defense, lakini pia eneo la midfield, kwa maana akimwacha Dickson Job katika eneo la defense line akicheza na Bakari Mwamnyeto, lakini pia juu akimwacha Yannick Bangala kucheza kama kiungo wa chini. Na moja ya wachezaji ambao katika mchezo dhidi ya Bamako tumii anaweza kusema kwamba mchezaji wangu bora wa mechi alikuwa Yannick Bangala Litombo. Kwanza ni miongoni mwa wachezaji ambao walipiga pasi nyingi sana, lakini pia alifanya kazi kubwa sana katika eneo la katikati na kuipa uhai zaidi Young Africans, namna gani tushambulie, namna gani pia tuweze kujilinda. Lakini ukiangalia kwenye safu ya kiungo pale juu ushambuliaji, mwalimu ameendelea kumweka mtu kama Stefan Azizi kibench, lakini kwake imekuwa ni kama plan B, kwamba pale ambapo plan A inakwama na ana watu pia nje ambao wanaweza wakabadilisha match. Na hata kwenye mechi dhidi ya Real Bamako, of course hakuwahi sana kuingia mchezoni Azizi Ki, lakini licha kuingia kwake kuna umakini mkubwa uliongezeka, hasa kwenye pasi elekezi, pasi za kwenda mbele. Ukiangalia alipiga zaidi ya pasi moja Azizi Ki, na hata ile pasi ambayo ilipatikana ya bao, Yanga kuna muda alikuwa amesha
tengeneza nafasi nyingi ama piga pasi nyingi ambazo pengine walikuwa wanajaribu kutengeneza nafasi yao na mwisho siku ikaweza kufanikiwa kwa Fiston Kalala Mayele ambaye ni miongoni mwa washambuliaji hatari. Goli alilofunga, of course lazima pia umsifie mchezaji Fiston Kalala Mayele. Na kwa Yanga nadhani imekuwa kuna improvement kubwa sana katika michuano ya kimataifa, katika michezo ambayo wanacheza. Ukiangalia tangu msimu ule na msimu Yanga imekuwa na improvement kubwa sana katika mechi ambazo wanacheza. Hali ya kujiamini ipo juu sana kwa wachezaji. Yaani jana Yanga wanacheza kama hapo kwa Mkapa, wanajiamini zaidi, na ingekuwa vizuri ama ilikuwa ni walikuwa na uwezo hata kupata alama tatu muhimu, lakini mwisho siku ndo football is not over until it's over. Dakika za jioni wale jamaa wanaweza kusawazisha bao, jambo ambalo linafanya alama moja kwa Yanga binafsi naweza kusema kwamba ni alama muhimu na alama ile ambayo imewapa nguvu zaidi Yanga kwa katika michezo ambayo miwili wanacheza katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu unapocheza katika michezo hii ya toa makundi, endapo utafanikiwa kukusanya ama kupata alama katika uwanja wa ugenini, kwa kweli manake unakuwa na advantage kubwa, kwa sababu tunafahamu soka la Afrika bwana, timu nyingi zinakaza zaidi kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Lakini Yanga kupata alama moja, nadhani sasa hivi kazi waliokuwa nayo kubwa zaidi yaani kuhakikisha kwamba wanaweka mpango mkakati wa kuzipata alama sita kwenye mechi dhidi ya Bamako, lakini pia kwenye mechi dhidi ya kosi kile cha ya US Monastir. Na kupoteza kwa TP Mazembe mimi kunanifanya kwamba niamini Yanga mpaka sasa hivi ana asilimia nyingi zaidi kwenda katika tombo inayofuata kuliko mpinzani wake TP Mazembe. Kwa nini? Kama Yanga atashinda mechi zake za nyumbani ambazo zimesalia, manake atakuwa na alama, ana alama 10 katika hizo alama 6, atakuwa na alama, ana alama 10 ambazo hizo alama 10 kwa haraka haraka TP Mazembe kuzifikia kwake inawezekana, lakini sio rahisi sana, kwa sababu ana mechi dhidi ya Monastir ugenini, lakini pia ana mechi dhidi ya Bamako ugenini, ana mechi dhidi ya wananchi wa Africans nyumbani kwake. Katika mechi zote hii inawezekana akapata alama zote 9, inawezekana akapata alama 3, inawezekana akapata alama 5, inawezekana akapata alama pia hata moja. Kwa hiyo kwa Yanga yeye tukisema kila mtu ashinde mechi yake ya nyumbani, Yanga ana nafasi kubwa. Sasa nafasi iko kivipi? Kama Monastir atashinda mechi zake ambazo zimesalia za nyumbani, let's say za nyumbani, manake yeye atafikisha alama ngapi? Atafikisha alama kama 13 hivi kama nitakuwa niko sawa, sio? Lakini pia Yanga kama atashinda katika mechi zake za nyumbani, manake yeye pia atafikisha alama 10. Ukiangalia hapo tayari hawa watu wana advantage kubwa kusonga katika tournament inayofuata. Na si kwa sababu tu kucheza nyumbani, hapana. Yanga amekuwa bora sana msimu huu. Tangu walipocheza dhidi ya Club Africans katika mechi ya ugenini, kiwango chake kimezidi kuongezeka siku hadi siku, lakini pia uliona mechi aliyocheza dhidi ya TP Mazembe. Of course, mmoja wachezaji ambao walifanya kitu kizuri. Kwa ni timu ambayo ni timu ambayo ilifanya vizuri. Kuna improvement kubwa sana kwa mwalimu, na amekuwa na machaguo mengi. Aanze na yupi, nani amwache bench na yupi mchezaji wake sahihi katika mchezo sika. Kwa hiyo Yanga Afrika hadi sasa hivi binafsi yangu naweza kusema wako na nafasi kubwa ya kusonga katika timu inayofuata. Na nafasi inapatikana vipi? Ile alama ambayo ulipata kwenye mchezo dhidi ya Bamako imekwenda kuongezea nguvu kubwa zaidi, ambao wanaweza sasa wakatoboa tundu kwa muda mrefu na kuweka rekodi pengine nyingine. Kwa hiyo yote kwa yote, sasa hivi viongozi, benchi la ufundi, sina mashaka na mwalimu Nabi, ni miongoni mwa walimu ambao ni bora sana, miongoni mwa walimu ambao wamekuwa na jicho la tatu ambalo linaweza likasoma mchezo kwamba katika nyakati ambazo tulizopo nini kifanyike ili tuweze kupata matokeo, hasa pia katika michezo nyumbani, kwa sababu ana quality players ambao wako na, lakini pia benchi la ufundi nadhani linamsaidia vizuri. Kwa hiyo Yanga Afrika kama wataekeza nguvu zaidi katika michezo hii ya nyumbani, naamini wanaona nafasi nzuri ya kuweza kusonga katika hatua ambayo inafuata. Kitu kizuri naweza kusema kwamba kwa wananchi Young Africans ile hali ya kujiamini ndani ya timu ndicho ambacho inaweza kuwa kinawasaidia, na namna ambavyo viongozi wamekuwa wamekuwa organized, yani ukiangalia hoteli wanaokaa Young Africans wakienda kwenye nchi husika, hoteli ya hadhi kubwa. Kwa hiyo wanawahi kufika kwenye kituo, tumeona wanafika siku 3 siku 4 kabla ya mchezo. Ile pale inawasaidia wachezaji kwenda kuzoea hali ya hewa, kwenda kuzoea mazingira kule, na kuangalia na utulivu kwenye benchi la ufundi ili kuona namna gani anaweza kaendea katika mchezo ambao imebakia. Of course mechi dhidi ya Mazembe ni ngumu, mechi dhidi ya Bamako nyumbani pia ni ngumu, lakini pia dhidi ya Monastir nyumbani ni ngumu, lakini naamini mechi zote hizi kama Yanga atakaza mkakati mzuri wanaweza kupata matokeo, na mwisho siku tukaiona Yanga ikaenda katika tua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, kwa sasa mimi niishie hapo. Usahau pia kusubscribe, endelea kusubscribe uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Langu jina naitwa Norbert Yongoli, chao.